Aba, leo mita bakuri akina Mungu. Leo mitesha amu yote. Akina Mungu, uyu tilapia. Na uyu ferme, arifa mzuri. Baka ndakala mine zambarisha baka mule mutimu kana kuti yangu ine yangu. Unaona papa na kuleta waifa. Wale baka sema leta huko. Wazo angalia kwa mpongo. Wazo mwangalia ule papa ngala makali. Kama unajua. Niko na ngani? Unanipata. Kula hapo. Kisha hiyo. Frida, valeu. Mira aí, chefe. Mama, shinu kuna angaria. Oh, nakimbisha samaki. Shuku nchabe. Ndako nchipa mumai. Chuka, shuku mbembe ni kule. Mewaze leta makila. Shia, leta be makila. Chuka. Maleo. Mama! Malewa. Awangare kule. Shimwanye ye ule. Chachisha wana ya ule. Mamba uku. Kwa uku. Ena! Bango. Wanya riba lati pamu yangu kuna hiba. Yo, huh? Fala nino.
na nishi. Wewe, unasema nini? Lamuka. Peti wewe. Ukulema mpore ile tape tia sema ke ngo. Ve. Sibulo masabuka u. Peti ushi wewe. Takuboma. Ushikapime yo. Wewe. Kuya peti ushikimbie. Nitakuboma. Nachezea bantu vingine. Kisha tuanza kufuga samaki. Basi ya mama bana barizalikio. Mwiyo vena onekana bantu baserie. Metala tunakatana. Hino misa. Fanishia vena beli fami. Nae wamiku naenda kamichungea kwa Grand Chef Saluk. Maria de Gangolo. Kasumbelishi. Te regrete? Tuseme tu. Je suis un peu plus de temps. Bonjour chef. Eh, bonjour chef. Hein? Tu n'angaika sana. Angaika kweli baba. Sana chef. Mambo kani baba. Ngeza kuingia mbele kwa toileta na tunangaika mbaya. Salani. Kwanza. Ni baba kweli. Unasema unateswa kweli baba? Tumeteswa sana. Kimbeni kupembeni kule baba. Sana kimbeni hivi. Mimi una chef. Eh. Luka uniletee hapo kichapa hiki. Hadi baba kweli baba. Je suis un peu plus de temps.
samaki banaiva. Sasa wakuja chef amuyuwe. Najikatala, nalimwambia chef shite Andre kapapa, nyamwambia sema. Mimi niko kupable kubamba kila moto na bamba kila moto. Niko kupable chef. Mambo mnene ni ya samaki. Nakumbuka sasa mkanya yangu. Sasa na hiyo mambo ya samaki. Tulikuya kisha paka na yule kijana nakwambia. Anavuka samaki kama ni kumbengazi yake kule. Anaita kumbengazi. Kumbengazi na yeye anasema. Ana kumbengazi. Ni kwa nini kule? Baba, anamtaka vile mbengazi. Sasa anasema banya mhuiba samaki sana. Njoo kwa maana alisema. Bale watu wanakopa nalishikia wanalipika mkono mkilaji. Banalishantili kupabla ya kuiba samaki hapa. Mtu ya mtu unaiba utakupa kijana. Unajua mimi naongo paka mwizi. Wewe aliiba samaki chef. Ana ta mtu hapo nena pamoja na mimi. Anakupita kweli baba. Mimi mwenye samaki. Sue mwenyeo shuleoni. Sa bibi yake wa kuiba samaki. Chef. Sio mbona na. Yo mama ya. Sasa tufanye samaki ya. Nataka kukuambia hivi kule baba. Baba atatoke. Sasa baba, unapenda sasa bila naiba samaki hapo. Tumpige kapopo kweli. Wewe uko hapo njoo akukata mambo. Kama uko problem. Ni wewe. Ule mtu aliiba samaki. Si eko na fashion kumpiga kapopo. Nalibana. Bonjour. Ah, bonjour. Wewe ndio kwako msalani ya Michelle? Eh, ni mimi. Carso. Prisa. Ataka maona na akili. Njoo vile bana kawa. Sasa kama nyakao kweli baba, mtu kwapo nyapasha kumkachia miniti kweli. Sawa baba. Ingia baba waende kumsalani. Mambo ya samaki. Yana uingali pia na baka uyaga vile. Ndio bintu gani? Baka kwa sasa mambo kingine. Mepale toko mimi. Shuenda ke sasa baba kule. Alesha kwacha waje. Chef. Eh? Naanza kumgisha bya kongo. Hasaka ikuume. Kama ilikuumo ilipacha kuenda. Dori ya samaki tunasema haikuume. Ya samaki tulisema tutasumbulia kisha kutoka kule kunani. Sasa haikuume. Kama ilikuuma ilipacha. Sasa uangalia hii mambo mzuri. Mimi sina na sauti. Sasa utaenda mitaingia babai. Siwaende basi kumsalani kule ulilomba. Chef, kizuri mimi nakulaka. Kizuri mimi nakulaka. Shava. Baba kuya. Bari ni koseye. He bwana. Shita chikaka ata utanita. Papa, I love you. I want to talk to you.
Papa. Hapa bili kwa pa nyumba. Pa kupata shimoku. Problem. Kweli. Kipana mina sema ni kimbrie mbele kwa ku. Sasa wana weye, unaanza kuya. No, no. Na mishu kwa zee sema mita kupata kunyumba. Miri yuwa sema isa kukuferma. Hapana njirikuwa kuferma. Ima shu kuferma kuna fanishika mambo nkofu sana ndoko yangu. Me unanipa. Unatujina kantumu. Unaona masamaki ya kuferme? Alafiki! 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 Mi kuna kopo moya ya mneni. Ya che! Intumbo kuna sema kwa mina toka kantumbo. Samaki! Na samaki. Mi kuna sekre. Sekre ya jena tena, Alafiki. Unatoshe tumbo. Mi kuna sekre aki. Ona ime shuku. Bantu bote beku naisha paka mkarantwiter. Bibu na nyepeche, karantwiter njoo bintu kani? Bane nipika karantwiter kwa bamwiji. Beku naiva samaki ime shuku yote ya minene minene. Besha kuna pola yote. Alora mina rujiriria na mie bibu yangu. Njunye rekipere, ma bintu yote miranza kumuji. Mbele miku na kangua. Aki, aki. Shezo kula? Aki. Auna na fashi. Ah, stwini. Twende. Shoku bezana tuma kuma kuma. Ah, utopoto njo ile yoku nasema. Ni huko. Baze. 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 Nini? Nani? Ni mie. Zelama na kwa tako. Zere mutala mata. Lona. Alubia zolo hata. Safa, tuna kuchunga. Baze. Baze ngai, ngai. Bakilia. Oh, vashambu. Nini, oh, vashambu. Ni mie. Ndani vi. Vi. Nini ko? Mzuri mwa kumanda. Oh. Eza bie. Nini ko buwe? Chamba. Ulubi ni vi. Mina kuletaya kikwembe. Oh, liputa. Ah. Yo pose na kabisa nze. Zamani. Kala, kala. Kala. Oya yo. Mina kuletea ya. Makambo kitoko ha. Haina hata bei. Bote kombia. Leta taji. Ni aleta ngapi? Aleta ngapi? Nona ni komanda. Nona ni komanda. Aleta tu 20. Eh, 20 000. $30. Ah, en tout cas, tout ça la bouille, hein? Tout solo là, l'esprit est bien. Merci. Mais moi, bon, je pense à net à un peu de temps. Est-ce que j'ai la bouille? Est-ce que j'ai bien? Non, 28 000. Mais où est-ce que moi, le comoko? Je suis là, où est-ce que j'ai bien? Bien. Je suis là, moi, commandant. Vous êtes famille? N'aie bien, bien, moi, Joyo. N'aie bien, écoute, bien, Pesa. Yo, et bien, gai. Ah, struka na wewe kunani? Kunani ubakwa chimuna. Ngana wewe ubakwa chimuna? Na mshima. Kwa chukusa, sikona kosoti. Kwa chukusa ba baba mu boulevard. Mama, sasa bino. Yo. Mama. Dala, wa mipi? Mapati na mapati no sali. Mbona kozoa mapati? Yo, uko mama tafila kwa na kwa chami sapi. Umoni mwa joyo? Mwenye rukwa kwa mbushimari. Tosa labo, umoni liputo yu? Nako soti? Liputo yu penza nga la kangi. Yo, yo na blokeo. Yo za muhibi. Chunga ni kwa nyesha. Yo pe, vye, nako soti? Niyaki.